Makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, Joseph Selasini, amesema mchakato wowote wa maridhiano ya kitaifa hauwezi kuzaa matunda iwapo hakutakuwa na ukweli wa wazi kuhusu yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29, 2025. Amesema kuzungumzia maridhiano bila kukabili chanzo cha tatizo ni sawa na kuficha jeraha badala ya kulitibu. Akizungumza leo Ijumaa Februari 10, 2026 katika kipindi cha Jambo Asubuhi kupitia Jambo TV, Selasini amekosoa mtazamo wa baadhi ya viongozi wa serikali unaotaka mjadala wa uchaguzi ulenge kupoza hisia pekee badala ya kujadili ukweli kamili wa matukio. Alisisitiza kuwa mazungumzo ya kweli na ya wazi ndiyo njia pekee ya kuponya majeraha ya kisiasa na kurejesha imani ya wananchi katika mifumo ya kidemokrasia. Selasini alieleza kuwa katika historia ya siasa za Tanzania, maridhiano yamekuwa yakifanikiwa pale ambapo pande zote zimekuwa tayari kukiri makosa, kusikiliza malalamiko ya wananchi na kuchukua hatua za haki. Kwa mujibu wake, kukwepa mjadala wa wazi kuhusu uchaguzi wa Oktoba 29 kunazidi kuongeza sintofahamu na mgawanyiko ndani ya jamii. Akizungumzia nafasi ya vyama vya upinzani katika mchakato wa maridhiano, Selasini amesema wazi kuwa kuiondoa Chadema ni kuwapotosha wananchi. Alibainisha kuwa kutokana na ukubwa na ufuasi wa chama hicho, maridhiano ya kweli hayawezi kupatikana bila ushiriki wake wa moja kwa moja. Aliongeza kuwa kwa uhalisia wa kisiasa uliopo, vyama vyenye uzito mkubwa nchini ni CCM na Chadema. Aidha, Selasini alisema serikali inaweza kuvialika vyama vingine mezani kwa lengo la kuonesha taswira ya maridhiano kwa jumuiya ya kimataifa, lakini hilo halitaleta suluhu ya kudumu iwapo Chadema haitahusishwa kikamilifu. Alisisitiza kuwa maridhiano ya kweli yanahitaji ujasiri wa kukubali ukweli, kuheshimu tofauti za maoni na kuweka mbele maslahi ya taifa. Kwa kumalizia, Selasini aliwataka viongozi wa nchi kuchagua njia ya ukweli na haki kama msingi wa maridhiano ya kitaifa, akionya kuwa bila kufanya hivyo, mvutano wa kisiasa utaendelea na imani ya wananchi katika demokrasia itaendelea kuyumba.